nataka kuambia hivi watu wa Malindi. Yes. Tumesikia rais akimaliza hii safari wale jamaa wetu pia watakuja, si ndio? Ndio. Waje waambie hii lami inaenda. Rais akipita itakunjwa. Urongo. Atoko. Nataka tuambie watu wa Malindi. Atoko baba. Kwa mimi nilipokuwa mea wenu na mjumbe wenu. Atakupenda. Na mimi mwezi wa 8 nikiwa kama na wakilishi. Mheshimiwa naibu wa rais, Kilifi itabadilika. Kwa sababu Kilifi inapata bilioni 9.6, lakini ndio ya kwanza kwa njaa Kenya nzima, ndio ya kwanza kwa umaskini Kenya nzima, kaunti yetu ndio ya kwanza kwa wizi Kenya nzima, watoto ndio wa mwisho kwa mtihani Kenya nzima, na lazima tubadilishe sera hii. Na tutaibadilisha tukiwa Jubilee, nikiwa